kubariki ya kupokea watu ni Mungu kujumulisha maisha yako. Iko na vitu Mungu hajafanya na mwanaume ndani ya Biblia amefanya na wanawake. Na kupeleka paka tunafika na pande kote. Mimi hapa niko nafungua tu kidogo, nataka waelewe kanisa iko nini, mwanaume iko kitu gani. Yesu anajumlisha mapa mikate wote sultano kule. Na alifika kwa watu wawili ameomba niko na njaa. Kitu gani? Hata na akili ya watu mtaweza kuelewa vitu. Maana yake ndani ya mwanawake iko na kitu Mungu ameweka ndani ya mwanaume amna. Amen. Naendelee. Kazi Yohani Mbatizaji alifanya maisha yote mpaka ameenda kuishi magerezani kufia huko.